Halo, halo, halo. Karibu sana mtazamaji wangu wa YouTube channel. Leo hii ninakuja kivingine zaidi. Kama nilivyokuonyesha ya kwamba mimi brandi yangu inadili na kazi za mikono na kazi za cherehani. Hapa ndio ofisini kwangu, katika workshop yangu hii hapa Kibaha Misugusugu nyumbani kwangu, karibu kabisa na checkpoint. Mahali hapa nafanya kazi mbalimbali, kazi za mikono na kazi za kiufundi za cherehani. Mimi sichagui kazi, nafanya kazi kutoka kwa wateja au nafanya kazi zangu mwenyewe za kibunifu, nafanya kazi hata za repair mbalimbali kutoka kwa watu mbalimbali. Basi leo hii ninakuja kivingine zaidi. Leo ninakuja kuonyesha kazi yangu ya mikono. Kazi hii ni kazi ambayo nimeshaionyesha ya kwamba mimi ni mtaalamu wa kusuka ukili, lakini je, baada ya ukili kunazaliwa kitu gani? Lakini kabla ya yote, chukueni mawasiliano yangu haya hapa. Hapa utapata mitandao yangu mingine ya kijamii, unaweza ukanifuatilia huko tukazidi kuonana na kuongea. Na pia hapa hapa utapata namba zangu za simu, na pia hapa hapa utapata email yangu, na utazidi kuingia kabisa katika YouTube channel yangu kwa kusearch jina la Tecla Hamidu. Na ukishaingia humo utaona kazi zangu mbalimbali ninazozifanya, na utaona video mbalimbali ambazo nimekwisha zirusha zinazoonyesha uwezo wa kazi zangu hapa kiwandani kwangu Tecla New Brand. Ninamshukuru Mungu kwa sababu mikono yangu ni mikono salama, mikono iliyokwisha jitambua, mikono ambayo haichagui kazi. Basi leo ninawaletea mkeka. Mkeka kama nilivyoonyesha katika video iliyopita ya kwamba nina utaalamu wa kusuka ukili. Kuzote ukisha suka ukili unapendeza, ukachemshia na rangi. Ukichemshia na rangi inapendeza, unaunga. Unaweza ukaunga katika pieces mbili au tatu au nne, kama hapo mbele utakapoweza kuona, ninakuja kutengeneza mkeka. Nimetengeneza mkeka ambao una njia ya kili nne. Unaona? Kili moja, mbili, tatu, nne, ambazo nimezichemshia rangi na mwingine nimeuacha kuwa mweupe. Kazi zote hizi nazifanya mimi mwenyewe hapa hapa kiwandani kwangu Kibaha Misugusugu. Basi kama tunavyoweza kuona, huu ndio ukili. Huu ndio mkeka. Na utaalamu wa kusuka mkeka. Mkeka unapoweza unapoanza kuweka katika nani, kuna kitu kinaitwa kibao chane. Kibao, unaweka kwenye kibao, unatengeneza usawa kama hivi. Unaona? Unaweka kwenye kibao ili kuweza kupata usawa wa mkeka. Huwezi tu kuweka tu ukakaa hivi hivi, lazima unaweka kwenye kibao kama hivi. Unasawazisha, unapata usawa wa kuweza kuendelea na ukubwa unaotaka wa mkeka wako mpaka mwisho. Kama nilivyoonyesha, mimi nimetengeneza mkeka huu kupitia kili nne. Kili nne ni kili nyingi sana ambazo zinakuwa na mita mbalimbali, pima 12 au ngapi, ambazo baadaye unaziunga zinakuwa nne kama hivi. Na kama nilivyoonyesha, baadaye unaweka kwenye kibao chake hivi, na unapata usawa. Na baada ya hapo unaendelea kushona mkeka wako hatua kwa hatua. Kwa kweli mkeka umaliziki kwa siku moja wala mbili. Mkeka unachukua muda kidogo, kwa sababu hatua zake kama ulivyoona, ukasuke kwanza ukili, ukishamaliza kusuka ukili, ukachemshe rangi, ukaunyonyoe, ukautengeneze uwe freshi. Ukichemsha rangi, ndio uweke kwenye kibao chake kama hivi. Baada ya hapo unashona mkeka wako kama unavyoniona mimi hapa nikiendelea kushona mkeka wangu. Mkeka huu natarajia utakuwa ni mkeka mkubwa sana, kwa sababu kwanza una kili nne, pili una kibao kikubwa ambacho kitanitengenezea kupata mkeka mkubwa sana. Mkeka hii ni imara sana. Najua ipo mikeka artificial, hata mimi napenda artificial, lakini mikeka ya ukindu ni mikeka imara sana, ni mikeka ambayo ni ya enzi na enzi ya mababu zetu. Mikeka ambayo ni imara sana na inapendeza. Angalia sasa jinsi inavyopendeza mkeka huu ukiwa katika rangi mbalimbali. Mkeka huu nakubali kwamba nikishaumaliza utakuwa ni mkeka mzuri sana. Na mnajua mikeka ina gharama sana. Mikeka ina bei kubwa sana, kwa sababu kazi zenyewe nazo ni kubwa. Kwa hiyo mimi kazi hizi zote ninazifanya, ni kazi ambayo nililisishwa na mama yangu. Mimi mama yangu ni mtu wa pwani. Ni mwanamke wa Kimatumbi ambaye alikwisha jitambua siku nyingi, akaniweka chini akaniambia, mwanangu, jifunze kusuka ukili.
Unajua wasomi wengi kusuka ukili kwao wanaona kama ni kitu cha ovyo, lakini ni kazi mojawapo ya ufundi. Hata ukiwa na madigrii unaweza ukakaa nyumbani kwako ukasuka ukili na ukashona mkeka kama hivi. Basi leo nimeona nije kivitendo zaidi, ili uweze kuamini kwamba kazi hizi mimi ninazifanya mimi mwenyewe hapa hapa kiwandani kwangu Kibaha Misugusugu, karibu kabisa na Checkpoint. Asante sana. Basi leo hili ndio ilikuwa ni onyesho langu la leo. Unaweza kukubaliana na mimi ya kwamba mimi ni mtaalamu kweli kweli katika masuala ya kazi zote za mikono, iwe ya vitambaa au iwe ya ukindu. Jamani, wasiliana na mimi katika mawasiliano yale, au ingia katika YouTube channel yangu, tuzidi kuonana na kuwasiliana na wewe katika mambo mbali mbali ya utaalamu wa kazi za mikono. Asante sana, bye bye.